ni salamu za kijeshi pamoja na gwaride maalum, ikiwa ni kumkaribisha mkuu wa operesheni za ulinzi wa amani za Umoja Mataifa Jean-Pierre Lacroix nchini Jamhuri ya Afrika ya Kati. Katika ziara hiyo, bwana Lacroix ameambatana na mwakilishi maalum wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Valentin Rugwabiza, ambaye pia ni mkuu wa ujumbe wa Umoja Mataifa wa kulinda amani MINUSCA. Bwana Lacroix amesema kilichompeleka nchini humo ni kukutana na walinda amani. Anasema, c'est de voir nos collègues sur le terrain, naturellement. Nimekuja kuona wenzetu wapo mashinani wanapofanya kazi, kuona maendeleo yaliyofikiwa katika kuboresha kambi, kujenga kambi mpya, kuhakikisha wanafanya kazi kuwa na hali bora ya maisha, na pia kukutana na kikosi cha Ureno na Bhutan na kuwashukuru kwa kazi yao, kuwapongeza kwa yote wanaoyafanya na kuwatakia mafanikio mema na mwisho wa mwaka wenye heri na kuombea mema katika mwaka ujao kwa wana familia zao. Maafisa wengine walioambatana na Lacroix ni Jenerali Birame Diop, Jenerali Daniel Sidika Traore na naibu wake Jenerali Pedro Miguel Alves Gonsalves Sares, pamoja na kamanda wa kikosi cha Bangui Brigadier Jenerali Alogime Takugadi.